Stories Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Hatimaye klabu ya soka ya Simba yaondoka na ushindi wa bao moja kwa bila na kufanikiwa kuondoka na pointi tatu mkononi mbele ya kikosi cha Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam siku hii ya leo. Klabu ya soka ya Simba imeondoka na ushindi huo katika kipindi cha pili cha mchezo ambapo Medie Kagere ameipatia goli safi klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 65 ya mchezo. Hii ni channel yako pendwa ya Stories Zote. Usisahau kusubscribe, comment.